ndizo propaganda ambazo pia bado kwa sasa zinamnyorosha. Na juzi ulisikia katika seneti akisema kuwa Kiambu inajulikana kwa watu wa propaganda kwa sana. Na kweli imedhihirika propaganda, ukicheza na propaganda pia wewe itacheza na wewe. Kwa hivyo kuangalia kwangu, hata mbali na kuiba pesa ya umma, utapata kuwa ni siasa ambayo inachezwa. Na ukitaka kuona kweli ni siasa, angalia kile ambacho kimefanyika leo. Saa 4 jana usiku maseneta wakapiga kura. Leo asubuhi katika gazeti la kitaifa Waititu washanga tuliwa. Shaona? Okay. Muda wa saa 4 asubuhi Nyoro yataka kufanya nini? Kuapishwa. Kwa hivyo ni siasa tu. Lakini mbona sasa tena tulingojea kuapishwa kwake hakukuendelea, lakini wakati huo huo tulipata kuwa Waititu alikuwa ameweza kufika pale mahakamani. Kumbuka alikuwa na ile kesi ambayo ilimfanya angatuliwe, na pia aliweza kufile an application ya kuweza kubadilisha uamuzi wa maseneta. Labda yeyote anaweza jibu. Kumbukeni ni baraza la siasa, mtu yeyote anaweza changia na mchakato uweze kuchanga mbaka kabisa. Waititu wako na right ya ku approach koti kama yuko satisfied na process ilichukuliwa. Fresh kama analeja kwamba makukuwa na quorum kwa MCAs, kukuwa na ile 2/3 majority. Unajua ukiangalia hicho kipengele cha impeachment ukitumia, ukiangalia MCAs, of course sheria inasema kwamba motion inafai letwe na 1/3 of the members, then the same motion inafai kuwa supported na 2/3 of the members. Na kama hiyo 2/3 haikuwa, kama hiyo 2/3 haikuwa, basi una tunaweza sema kwamba speaker wa county assembly angeza forward whatever findings were there to speaker wa senate, ndio senate pia ianze kukua na kikalio. Sasa kama kuna evidence ya kwamba due process haikuwa followed, basi akona right ya kufanya hii application. Alafu pia lazima pia tuangalie kwamba tujue vizuri njia rahisi sana ya deputy governor kukua governor bila kuteseka sana ni governor akiwa impeached. So pia ukiangalia kama kuna propaganda hapo nyuma, kwa sababu swali itakuwa rahisi sana. Wakati governor alikuwa naiba fedha za umma, wewe kama deputy governor ulikuwa unafanya nini? Yeah, lazima pia ukuwe accountable. Alafu pia ukiangalia kesi yenye iko kotini, unaona watu wenye wana witnesses wenye wako pale ni mtu wa finance, chief operating officer. Unashangaa wakati pesa ilikuwa naibwa, wewe kama mwananchi mwaminifu, kazi yako ilikuwa ni kazi gani? Lakini wajua wananchi hata kama kazi yao ni kuangalia, wengi wao hawaelewi hata ni nini kinaendelea katika mabunge ya kaunti. Kini deputy governor, kama mwananchi mzalendo. Ni sawa, lakini kama saizi unataka kuwa governor, lazima the same way tunasema saizi, tunajua serikali ya Uhuru inaiba, hiyo tunajua vizuri. Lakini sasa unaona mtu ataka pale aseme wacha basi tupigie Ruto kura. Ruto na Uhuru si moja? Ni sawa, lakini ukiangalia katika katiba kweli nyadhifa ya naibu wa gavana haijapewa yale mamlaka rasmi. Kazi ambayo amesema naibu wa gavana yazafanya ni kuwa naibu tu wa gavana, ambapo gavana kama hayuko afisini, yeye ndiye atamsaidia katika majukumu yake. Lakini MCS pia kuna oversight. Labda Chepsoi, labda unatueleza msimamo wako. Na pia kumbuka masaibu ya Waititu ilipoanza, Waititu walikuwa wanafanya kazi na baadhi ya wawakilishi wadi, na ilifika wakati akawatema baadhi ya wale ambao walikuwa katika kikao ama ile committee ile ya fedha ambayo inasimamia fedha. Aliweza kuwatema na akasema kuwa nakumbuka alisema hadharani kuwa baadhi yenu nilikuwa nawapa pesa sana. Utakumbuka kwamba Waititu si mtu ambaye is not new to controversy. Akiwa Nairobi, Embakasi, utakumbuka kwamba wakumbuka akijaribu kutimua wa Masai, akisema itabidi waondoke. Ashalala jela mara mingi kwa sababu ya tabia mbaya hizi zake. Lakini shida kubwa ya Kiambu ambayo ipo na labda hata ambayo imefanya Waititu akatimuliwa hata na wale watu walimchagua, utakumbuka kwamba Waititu wangu mimi alichakuliwa yeye, ilikuwa ni kumtimua Kaboko. Sasa wale wame realize kumbe tulitumua tu Kaboko na tukachi
tukajiletea moto nyingine mbaya kuliko ule wa kwanza. Lakini zaidi ya hayo, ndugu yangu alikuwa anasema jambo ambalo hii katiba ambayo ya 2010 ilipitishwa ilifanya makosa kubwa sana. Kwa sababu kama alivyosema, kazi kubwa ya deputy governor ama deputy president ni kukua tu naibu. Hana kazi yoyote. Na njia rahisi katika katiba ya kuwa gavana kama wewe ni deputy ni kumngatua ule aliye kwa kiti. Kwa maana katiba inasema kwamba ule akingatuliwa through impeachment ama akifa ama awe wazimu, wewe utachukua. That's a situation. Labda kidogo, labda King'ori aweze kutueleza kidogo. Waititu alikuwa gavana mzuri. Alikuwa. Lazima alikuwa. Lazima kuiba. Acha ondolewa. Kuiba kama sasa ukawa na kesi kotini. Na kesi bado haijaamuliwa. Hatuwezi kwa kweli kusema wewe ni mwizi. Kwa sababu bado jaji hajasema. Tushapata evidence. Lakini akiwa mbele ya senior kusema wewe alipatiwa chance ya kujieleza. Kama ulitazama yaliyotendeka katika hiyo Senate, akitetewa na mawakili wake kama wakili George Nganga, rafiki yangu sana. Ulipata wakili akiuliza yule MCA mwenye alikuwa mwenye alifront ile motion, akimuuliza katika ile motion yenye mlienda kusema Waititu wanafaa kung'atuliwa, mlifikisha ile quorum? Hakuweza kujibu. Hawakufika. Hawakufikisha. Kulingana na tukianzia hapo. Hawakufika quorum. So tunasoma malice katika hii process yote. Kuna ile team kama venye mwenzangu amesema hapa, jia rahisi sana ya kukua gavana ni kutimua gavana mwenye alikuwa ama kufanya jia yote kuhakikisha ameweza kuondo. So King'ori, labda nikuulize kabla uendelee. Je, unataka kusema kuwa naibu wa gavana ndiye ambaye anampiga siasa Waititu ndio aweze kukua? Hiki ni kitabu kilichofunguka bwana. Ukiendelea labda this is an open book. Ukiona wakati unakuona unashangaa, labda tueleza kulingana na wewe msimamo wako. Kwa kweli vita ambavyo vinampiga Waititu vinatoka pande mbili. Kuna vita kutoka kwa naibu gavana. Hawa watu wawili kisiasa walikuja kwa lengo fulani. Kusema kweli, Nyoro alikuja kuwaleta wale watu ambao wanaonekana kuwa wameenda shule ili waweze kuleta kura kwa nani? Kwa Waititu. Waititu naye tunamuelewa, mtu wa mtaani. Vijana nani nani. So hao watu wawili walikuja pamoja ili waweze kupata kura. Bila Nyoro ingekuwa vigumu sana Waititu kupata kura. Lakini baada ya kuingia afisini, Waititu aliamua kufanya nini? Kuingiwa na uoga. Nyoro amesoma. Nyoro akija mikutano ya cabinet anaweza fanya mambo. Kwa hivyo wakaanza kukosana. Kukosana kwao si jambo la kikazi. Sababu kwa kweli naibu wa gavana hana mamlaka rasmi. Kwa hivyo utapata ni ule uoga. Nyoro ameenda shule, amesoma mambo kama hayo. Kwa hivyo ni rahisi sana Nyoro kumpita na kuonekana kuwa mzuri. Wakaanza kukosana. Si mara moja, si mara mbili, hawa watu walikosana hadharani katika mikutano. Kwa hivyo vita vikaanza hapo, na ni kweli tumeona Nyoro kidogo anafaulu. Lakini shida moja. Wajua ukiwa umechaguliwa kama naibu wa gavana, iwe umesoma, iwe hujasoma, ule I mean the law, sheria isha kuambia utakuwa deputy wa huyu upende usipende. Lakini nakubaliana nawe, sikatai. Shida kubwa tu ya huyu Kaboko, utakumbuka kwamba hata hapo seneti ameulizwa na Waititu sorry, aliwaandika kazi watu 600 yeye mwenyewe akatia sahihi, ambaye hata kikatiba hana mamlaka ya kutia sahihi, na yeye mwenyewe aliruhusu. No, wanasema alitia sahihi. Alipoona kwamba sasa katiba impatii ruhusa ya kuweka sahihi kwa hizi zile mabarua za kwani kwa kazi. Ilibidi yeye mwenyewe pia aandike barua ya pili ya kuwatimua kazi wale watu. Sasa ukitafuta kweli makosa ya Waititu katika kazi, huyu mtu ana heshima ya sheria. Lakini hiyo sio ile ambayo imemtoa huyu Waititu. Waititu ametoka kwa yale mambo yaliyosema huyu. Pesa ya kaunti haijafikia kila mmoja.
kwa sababu tukia wafisadi ambao wafisadi angegawa pesa za wafisadi sasa basi angekuwa protected, kwa maana hii Kenya iko na uwizi na kuna jambo ambalo watu wengi usahau sana. Najua nachukua muda lakini nataka nieleze kitu kimoja tu. Ukiangalia mgao wa pesa Kenya hii 70% more than counties wanapata 300 billion almost 300 to 337 and the total budget ya Kenya mzima ni bilioni 3, kumaanisha counties wanapata 10% ya pesa ya mgao wa huo mwaka. Sasa kama unaangalia ufisadi jamini, let's be serious, the wizi mkuu, wizi mkuu wa pesa ya umma haipo kwenye county, iko national government. Alafu mimi nishafanya kazi wakati mmoja kwa county government kama chairman wa, utapata kwamba 75% ya pesa ambayo wanapewa inaenda kitu inaitwa recurrent mishahara, mafuta. Sasa hata ukifikiria hiyo wizi, utapata kwamba ukilinganisha wizi ya county government na wizi ya national government, it is nothing. Kama bingo. Haya, labda tuende kwake Robert. Unapoangalia swala hili, nafasi yangu kama mkazi wa Kiambu, nafasi yangu ni ipi? Baadhi ya mambo watu wanazungumzia, kuna wizi, sijui gavana mgani ameiba, lakini unapata kuwa iwapo hata kama ameiba, kama yeye hayuko sahihi kisiasa, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Lakini kwangu mimi kama Mkenya, nafasi yangu ni ipi katika swala hili? Wewe kama Mkenya, niko na shida sana na voters. Voters hii ni ugonjwa wako nayo kila mahali, hata mpaka Amerika. Tuko na hii system ilitupatia politicians fulani, nitawaita jina tu kidogo, ilitupatia Babu Owino, ilitupatia Mike Sonko, ikatupatia Echesa, ikaletea sasa Wachitu. Na hii ni demokrasia, kumbuka. Tuna demokrasia najua, lakini kuna ile mchezo tumeleta kwa kupiga kura. Tunaona kama mtu yote anaweza pigiwa kura kuwe ana lead wananchi. Uwezi hata jivunia useme yule ni leader wangu mimi mwenyewe. Unaelewa? So issue niko nayo kubwa hapa na ikitenye naona is not something that was constitutional. Ni kama there was a plot all along kutoa Waititu. It is the whole plan ilikuwa imepangwa. Kwa sababu kama Nyoro anasema he's so clean anafaa kuwa governor saizi. Angeresign kama deputy governor wa Nairobi. He resigned and said that sisi fanya kazi na mtu kama huyu, mimi najitoa. Unaelewa? So kuna mtu alikuwa amepush Waititu akuwe governor. Kuna mtu fulani alikuwa anataka kuserve particular interests zao. Sasa huyo mtu ameona Waititu hakuserve interests zangu vizuri, wacha sasa Nyoro akuwe project wangu. Ama labda mtu mwingine ameona huyu ameserve interests za wengine. Sikubalini na wewe, lakini acha tuende kwa Kingori ambaye atatueleza nafasi ya wewe kama mwanabiashara ambaye unafanya kazi katika kaunti hii ya Kiambu ni ipi? Kwanza kabisa hakuna nafasi ya mwanabiashara Kiambu kwa sababu kuna hii process ya tendering ambayo imetu affect sana kama wanabiashara. Not only in Kiambu but pia kwa national government. Juzi ulisikia rais akiteta kusema youths wenye wamefanya biashara kwa tendering process waweze kulipwa, lakini mpaka sasa wengi wao hawajalipwa. Lazima pia utoe hongo ndio upate hiyo tender. Ndio hiyo sasa. Na utoe hongo upate pesa. Ndio upate pesa. Hongo, hongo. Na upange laini siku nenda siku rudi ili uweze kupata ile hela yako. Na hata ukiipata na hongo ulishatoa, ishakatakatwa. Unaambiwa hii ni ya nani, hii ni ya nani. So the same thing tukifika Kiambu, unapata ya kwamba ukienda pale kuna ile kitu wanaita pre-qualification. Unapata jina ya kampuni lako iko kwa ile list. Kisha mnaitwa tenders, vijitabu kubwa kubwa. Unakazana, unazijaza. Kumbe walishachagua vitambu. Na ushapita kila kitu. Kuna qualification zote kama ni NCA nini uko nazo zote. Lakini ukienda pale sasa wanafungua kusema huyu ndiye amepata kadarasi, uko kwa ile list. Tayari kuna makampuni zimefunguliwa na mabinti marafiki nini ziko kwa pale kwa mpangilio. Sawa, asante sana. Labda tuende kwako Okato, labda unapoangalia swala hili lote, nafasi ya mwananchi. Mwananchi bado ana nafasi ya kujiokoa na nafurahi sana tuko katika wakati kama huu kama nchi. Yule mwananchi wa kawaida wa Kiambu yafaa ajiulize ni wapi alifanya makosa. Huu ndio muda wa kujifikiria
Sisi sote tunajiuliza hiyo ndio Ruto. Ndivyo, ndivyo. Ni sawa. Lakini kwa sasa tuko katika ile kaunti ya Kiambu. Nchi nzima tunaumia, ni sawa. Lakini katika kaunti ya Kiambu ni vyema sasa wajipige msasa, wajiangalie vyema, waseme hatutawahi rudia makosa kama gani kama haya. Ukiangalia vyema, labda kabla umalize, je, demokrasia inatupatia viongozi ambao tunastahili kupata? Wajua demokrasia ni serikali ya watu ambayo imewekwa na watu kufanyia watu kazi. Kwa hivyo hakuna vile wako na bei. Hakuna vile tunaweza sema kuwa demokrasia inafanya makosa ama hapana, kwa sababu ni watu wanapiga kura. Na ndio maana nasema wakati kama huu ni vyema sana. Angalia mfano wa viongozi ambao wakili mwenzangu ametaja. Babu Owino, Mike Sonko, Waititu. Hawa ni viongozi ndio. Lakini angalia wote wana dosari kwa sasa. Hakuna yote ambaye ameepuka haya maneno. Bila shaka tuende kwa coach Epsoi. Unapoangalia nafasi ya mwananchi wa kawaida, shida kubwa katika nchi yetu, kwa sababu nitakwambia huu 2017 mimi pia nilikuwa mwanasiasa na nilishindana na wengi. Nilishindana na ule ambaye ndio mkubwa wa seneti, Kipchumba Murkomen. Tulishindana katika Elgeyo Marakwet. Shida kubwa Kenya hii ambayo tuko nayo ni siasa ya Wakenya, ni siasa ya pesa. Kama una pesa haupati kura. Uwe na mwongozo mzuri, uwe na polisi mzuri, uwe unataka kwamba uongozi inji kuelekeza mahali njema, utapikiwa kura tu pale ambapo una pesa na ushawishi mkuu katika vyama ambazo tuko nazo. Wakenya wakati huu wana nafasi ya kubadili nia zao, kwa sababu ukiangalia kila mtu ambaye tuamuongelelea wakati huu katika siasa, hata iwe ni succession, kwa sababu hizi vitu zote unaona ni kwa maana Uhuru anaenda nyumbani. Sasa kila mtu anaenda nyumbani 2022 wakati wake kulingana na katiba ataondoka. Lakini hujataja BBI bado. BBI sasa ndio swala ambalo ni kubwa. Na unaona watu ambao wanaangushwa wajibu ni casualty number ya BBI. Sasa ukiangalia mpangilio ambao unaingia sasa, kila mtu yajipanga kwa serikali ambayo iwaje, ambayo hatujui. Hatujui kama katiba itabadilishwa ama iweze badilishwa. Serikali ya Raila, raia wa Kenya, itabidi wamefikiria vizuri. Jambo la kwanza, demokrasia sio idea ya Mungu, ni idea ya mwanadamu. You must remember, democracy is not God's idea, it's a man's idea. Kwa sababu demokrasia inasema uongozi wa wengi. Wakati wengi, na nitakwambia kwa maana nimekuwa kwa siasa, wengi hawajui mahali pa kuelekea, ni watu wachache. Ukiangalia sasa hii mchakato hii ya BBI hii na handshake ni idea ya kukonganisha wa Kenya ili wabaki wakiongelea siasa, wengine wakifanya biashara. Na wakijipanga. Tukome hapo kidogo. Bila shaka ni baadhi ya masuala ambayo tunataka kuangazia leo. Tupigie simu katika nambari iliyo katika kura. Tumwangalie Moses Wetangula. Moses Wetangula, wengi walidhania kuwa hatima vile ambavyo angepiga kura si vile ambavyo alipiga kura. Tuanze na wewe wakili. Wetangula ana hasira. Anaondoa hasira yake. Kwa kweli. Hasira ipi? Hasira ipi? Hasira, tumeona hivi majuzi mambo ya Mumias. Kidogo. Tolewa majority. Kabidi apigiwe simu. Akatolewa kuwa kiongozi wa wachache katika bunge la seneti. Kwa hivyo ana hasira ambayo imekuwa ikijiweka, na inaonekana hivyo ndivyo alivyoamua. Pia waweza pata juzi katika runinga tuliona amehusishwa na mambo na dhahabu mahali. Kwa hivyo waweza pata na tabia sawa na Waititu, hatuwezi shtuka. Ni seneta wangu lakini simfurahi hivi. Haya, labda Robert tende kwako. Mimi najua Wetangula na msimamo. Kwa ile harakati ya kupiga kura, nataka watu wajue ya kwamba Wetangula pia, mimi pia nilipiga kura. Wacha nikae huku. Mtaongea juu yangu vile tunaongea juu yake saa hizi. Na hiyo pia ni ile ya kumpatia political mileage, whatever it is. Pia ukijaribu kuangalia nikiangalia politically, ni ile harakati ya kupendelea ile upande wa Tanga Tanga. Ndio pia kuwe wale mmoja wa
watu wa Tanga Tanga aone kama kuna political asylum hiyo upande. Labda tuende kwa Chipsoy, unapoangalia mtazamo wa Wetangula. Sio ni kama Wetangula alipiga kura kwa sababu yataka kuonekana kwamba yeye ni mtu wa Tanga Tanga. Sidhani kama kwamba ataingia pale, lakini nilimsikiza akiongea akifunga maongezi yake jana. Na alisema kitu ambacho hata mimi nakubaliana naye. Akasema kwamba ushahidi ambao ulitolewa na gavana hawakupewa ile nafasi ama they were not organized. Kwa sababu yeye ni wakili, na alisema kwamba na hao ni wakili, ukienda kutini kupeana ushahidi kuna mpangilio ya kufanya hivyo. Hapa seneti hawana mpangilio. Sasa wale pia walipotea kidogo, wasijue ni gani watapeana ni gani hawatapeana. Na yeye hapo akiongea akasema hawajamfanyia Waititu haki kwa sababu hakukuwa na huo mpangilio wa ni nini italetwa ni nini haitaletwa. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la labda tu kwa kifupi tu. Jambo la pili ni aswa alitimuliwa vibaya sana pika. Na nakubaliana wewe na hao ndugu zangu, ana hasira. Sidhani kwamba ataingia Tanga Tanga, lakini ile hasira ya kutimuliwa na NAS na wale watu wa BBI, because kumbuka tu kila mtu hapa yakubaliana. Unafikiria na chaguliwa tena? Kama senator? Haizi. Asasi. Kama senator sijui. Kama senator sijui, lakini kama mwakilishi wa wachache sijui kama atarudi, lakini nilikuwa nadhani wauliza kama atachaguliwa kama nini arudishwe kwa kiti chake. Ya senator ile kwa wachache. Haizi kurudishwa hiyo kiti. Lakini nadhani pia aliangalia, unajua kuna huu msemo wa Kiingereza wanasema an illegal process does not give birth to legal results. Kwa sababu pia utakumbuka kwamba gavana ashakosoa process ambayo ilimuimpeach kwenye county assembly kwamba hawakuwa na quorum, na pia walipeana makaratasi siku kama wamechelewa. Hivyo ndivyo hivyo Senate ilivyofanya pia. Kikao cha Senate ilikuwa imechelewa. Labda tuende kwako Kingori. Weta kuna kitu siku hizi nasikia watu wakiita makasiriko. Yaani yaliyompata yamefanya sasa pengine juu tukiangalia venye tu tulianzia tukasema ili Waititu waweze kutimuliwa kuna mambo ambayo yamefanyika nyuma ya pasia. Na pengine haya mambo ni yale yale yaliyompata Wetangula akajiri akuja akafanya nini akakuja akatimuliwa. So hii ilikuwa kama njia yake ya kujiripishia kizazi ile process ambayo yeye pia alipitia. Lakini tukijaribu kusema ni kulipa kisasi. Ukiangalia vizuri alikuwa naelewa vizuri ana majority. So kura yake ingeweza make any difference. Whether ingekuwa spoiled, whether ingekuwa ile pande nyingine ama huku. So tukisema kulipiza kisasi. Unajua ukiangalia politically kulikuwa tu na watu wa NASA wawili pekee yake walipiga kura ya no. Na mwingine hata alikuwa na Godana ile wa Marsabit, unaona? Alafu kulikuwa na ile shida tulikuwa nayo. Ile shida tuko nayo katika hii process ya kumngatua gavana aliyekuwa gavana Waititu. Ni hiyo mambo umetaja. Kuna mtu wa NASA, mbona umependezana ukisema tuko na Wakenya katika ile seneti. Lakini sasa angalia ukweli, lakini kwa mambo waangalie zile evidence ambazo zimewekwa kwa meza, waseme huyu Mkenya mwenzetu anaitwa Waititu kweli ameibia watu wa Kiambu. Unaitisha referendum sasa ndio tunatuega vana. Lakini kumbuka kitu moja tunasahau hapa. Gavana tayari ana kesi kotini. Ndio. Ya ufisadi. Kumaanisha kwamba kama ni kupatikana na uwizi. Sana na kesi yake haijamuliwa. Ile kitu hapa tukijiambia ukweli kama Wakenya, kwa maana sisi tunaishi Kenya. Exactly. Kipchumba Murkomen aliunda kamati kama inavyohitajika kwenye katiba. Inasema kwamba kamati ya watu 11 wakati wa impeachment itatengenezwa ili ipeane ripoti baada ya siku 10. Wale watu wa Senate walikataa. Wakasema hii itakuwa kamati ya sisi. May
seti imeka mandatory terms ya kwamba lazima. Sawa, lakini kumbuka hii ilikuwa impeachment ya nane. Na zile zingine zote zimepitia kwenye kamati. Kumaanisha seneti imeshafanya kitu wanaita precedents. Lakini kumbuka kuna baadhi ya waseneta walikuwa wanasema kuwa baadhi ya watu ambao wangechaguliwa katika kamati hiyo wengi walikuwa waegemee mrengo wa Tangatanga. Bila shaka kabla tuangazie swala hilo, labda tuangalie hatma ya Waititu. Unapoangalia tuanze na wakili Okato, unapoangalia ile application ambayo Waititu ameifikisha pale mahakamani, unapoangalia baadhi ya mambo ambayo yatatokea, hatma yake ni ipi? Na nafurahi ni vyema ameenda mahakamani, kwa sababu mimi ushawishi wangu umekuwa ni kuwa taratibu ambazo zilifuatwa na bunge la kaunti ya Kiambu na bunge la seneti walikiuka taratibu ambazo zimewekwa kisheria. Ukiangalia kipengee 33 ya sheria za kaunti, ukiangalia kipengee 181 ya katiba, na ukiangalia kipengee 75 ya zile standing orders za seneti, unaangalia kuna muda ambao umewekwa wa hizi taratibu kufuatwa. Barua kutoka kwanza wakili alikuwa ametaja tunahitaji theluthi moja ya kuleta mswada, alafu theluthi mbili ya watu kupitisha. Baada ya hiyo barua kutoka speaker wa kaunti ya bunge la kaunti yafaa ifikie speaker wa bunge la seneti akati ya siku mbili, na baada ya barua kufika inachukua siku saba seneti speaker wa bunge la seneti awe ametengeneza kikao maalum. Katika hizo siku saba either awe ameamua wanatengeneza kamati specially ama wanafanya kama bunge lote kikao maalum. Lakini waone ilichukua siku 28. Wengine wanasema kuwa walikuwa recess. Ni sawa, ni mara ngapi wameitwa kutoka recess na wanakuja. Kwa hivyo hiezi kuwa sababu. Lakini hatma ya Waititu, na kama kweli mahakama itaheshimu zile taratibu ambazo zimewekwa katika sheria. Na hizi ni taratibu ambazo kawaida utasikia mawakili wakijaribu kusema technicalities. Mimi kwangu hizi ni sheria. Wajua kiti cha gavana si kiti cha mchezo. Na taratibu za kuondoa gavana katika kiti chake sharti ziwe za kuangaliwa kwa kina. Kwa hivyo mahakama yafaa impatie nafuu Waititu kama kweli wataangalia taratibu hazikufuatwa. Kwa hivyo kwako unasema kuwa Waititu haendi pahali. Kitu ya kwanza, vitu mbili ningependa kusema kwa ufupi. Ukiangalia ile mtu watu wakipiga kura, kuna ile tunaita will of the people. Na you cannot just impeach the will of the people. There must be a process yenye inafuatiliwa. Ndio maana tunasema kwamba kale ile katiba maalum lazima iwekwe, investigate mtu vizuri, ujue kwamba hizi makosa ni za ukweli ama ni zile za kuwekelewa. Je, kuna evidence ya kuonyesha kwamba hizi makosa zilitendeka ama au la. Kitu kingine ningependa kusema, Waititu already kuna kesi kotini inaendelea. The same issues zenye ziko kotini ndio zililetwa kwa Senate. So it's like tulikuwa tuna prosecute kesi yenye iko mahakamani kwa Senate. Unaelewa? So Waititu anapeana defense yake kotini, anarudi kupeana the same defense kwa Senate. Na Senate haina hiyo muda wa ku investigate hiyo evidence yenye iko pale ndio waweze kupata ile fair result, ama niseme wapatie mtu fair hearing venye kipengele 50 ya constitution ya Kenya inatakikana. So kulingana na wewe hatima yake Waititu? Kulingana na mimi hatima ya Waititu, nikiangalia historia yake na koti, ni koti yenyewe iliweza kumsaidia ile time ya Kabogo alipeleka ile kesi kotini. Ni koti yenyewe bado ilishika na zile corruption cases. The same court bado ilimtoa kwa ile hali ya ile hali ya kuwa gavana ikamweka kwa nyumba. I think this time akipresent kesi yake vizuri sana na kieleweke, this decision by the Senate could be set aside. Yes. But tuende kwako Chepsoe, unapotazama hatima yake gavana ni? Yeah, mambo ni mawili. Ya kwanza, wanasema kwa Kiingereza
Ayana sijui yaitwa nini kwa Kiswahili. Nini? Fisi. Akitaka kuua wale watoto wake. Anafilizia kunuka kama mbuzi. Ya basi, haya basi. Sasa hiyo ndio swala la kwanza. Kisiasa, huyo shazingiziwa tayari. Huyo ndo kambuzi. Politically ashaenda nyumbani huyo. Hivyo unasema kuwa kisiasa hatarejea. Hatarejea. Wale watu wa siasa hawatakubalia Waititu arejee kwenye ofisi. Kwa sababu inaonekana kuna marafiki, kuna watu ambao wako kwenye marafiki. Kwa sababu kwanza Waititu yaonekana kuwa kwenye mrengo wa Tanga Tanga ambayo sasa yapigwa vita vibaya sana. Kuna ile timu ya kieleweke ukiunganisha na wale watu wa NASA itakuwa vigumu kwake kurejea. Ya pili sasa nikidhani koti itampatia nafuu kwa process ambayo imepitiwa kwa sababu kwa ukweli haijafuatwa, lakini ukumbuke Waititu tayari yuko na kesi kotini ya ufisadi ambayo haitamregesha kwenye afisi. Hata akirejea atafanya kama Wambora, ataimpichiwa mara ya pili. Wambora alimpichiwa mara mingi kweli. Mara mingi. Lakini koti, kumbuka, Wambora alirejea mara mingi kwa sababu ya koti. Na hii koti yetu pia ni wafisadi. Ukiwa na pesa, utapata haki ya kuuza. Kwa hivyo unasema hatima yake Waititu itategemea mfuko wake. Itategemea mfuko wake. Haya, asante sana. Labda tuende kwa King'ori. Hatima ya Waititu ishaamuliwa na wananchi. Kwa sababu, wale MCAs ambao walikuwa kwa ile process na hawa senators ambao wamekuwa kwa hii process wote wamechaguliwa na wananchi. Lakini ukiangalia mambo ambayo tunaweza sema vile inavyofaa, kuna governors 47 na governors ambao tuko nao sasa hizi ni wa mwisho. Tutakuwa na governors wengine ambao watakuja 2022 2027 2032. So swali ambalo tunafaa kujiuliza ni tunataka kupeleka nchi yetu kwa njia gani? Kwa sababu kama tunafaa kuheshimu sheria, hii process yote ya kuimpeach governor na kwenda kwa senate na wapi haingefaa kufanyika kwa wakati huu. Ilikuwa ifanyike baada ya koti ishaamua ikasema ishaamua kesi ikamaliza. Yes, yes. Ana kesi ya kushtaka. So tungeona ma MCAs wakati huo akisema enyewe imesemekana kotini huyu jamaa kwa na kesi ya kujibu. Na ile evidence ambayo imepresentiwa pale inatosha. Decision ya koti. Jamaa kweli anafaa kwenda nyumbani. So koti iamue deputy governor aweze kufanya nini? Lakini tunaona malice katika hii process yote. Na hatuwezi taka watoto wetu wajipate kwa mambo kama gani? Mambo kama haya. So ni vizuri koti katika hii appeal ambayo Waititu wamepeleka ipatiane direction nzuri ili tu avoid mambo haya kujirudia. Labda tukimalizia, muda umeyoyoma kabisa. Tuanze na wewe wakili, mbona gavana Nyoro naibu wa gavana Nyoro mbona hakuapishwa licha ya kuwa hadi yule commissioner of oath alikuwa amebebwa na kapelekwa hadi pale Kiambu? Nashukuru kile ambacho jaji wa mahakama kuu alifanya. Ni jambo la maana sana. Unajua hata katika mahakama ukienda kufanya kesi kuna muda. Mtu ambaye alisema ni vyema kuwa na muda wa kukata rufaa hakuwa mjenga. Uamuzi umetolewa jana na seneti. Ni nini kinaarifu seneti kuwa Waititu haezi enda kutini? Hata wangojee siku mbili. Kwa hivyo mimi naweza sema ni nia mbaya kwa kutaka kuharakisha kukula kiapo kwa Nyoro. Na ndio maana umeona wameamua kusongesha tarehe nyingine na hakuna kitu ambacho kimefanyika. Wajua kwa sasa kile ambacho tunajua Nyoro ndiye anafanya kazi kama gavana baada ya mahakama Douglas Ogoti hakimu kumwambia Waititu kuwa haezi enda wapi. Kwa hivyo nashangaa haraka ilikuwa ya nini. Na hiyo ndio inaonyesha kuwa ni siasa mbaya ambayo imemkabili Waititu na hii siasa mbaya haitaisha wakati huu. Labda Robert, msimamo wako. Msimamo wangu kwa ufupi kitu ningependa kusema ni ukiangalia matendo ya Waititu, jaribu kuanalyze hiyo. Of course tunakubali ya kwamba
argument ya Wakenya wengi ya kwamba Waititu ameiba. Alafu argument nyingine ni hajaiba peke yake, kuna wezi wengine zaidi unafaa huku umekujia. Unafaa kwamba Mike Sonko umemweka pale, inafaa ukue hao watu wengine wenye wako wamejaribu wamejaribu ku abuse sheria wako pale. Kuna a whole government inaija comply na court orders. Unaona, ukiangalia tunaishi kwa ile inchi ya wabeberu. Unaona, kila mtu ana dosari. Unaona, so ukiangalia Mkenya kwa kawaida anakaa ama mkaaji wa Kiambu mwenye alipendezwa na ile uongozi wa Waititu, atafurahia chenye inaendelea. Kwake anasema mbona gavana wetu na hao wengine wamebaki. Unaona, so tunafaa tukue na ile mpangilio yenye ukiwa na dosari, we go through the investigative process haraka haraka, unangatuliwa uongozini. Mm-hmm. Yes. Labda tuende kwako Chief Soi, labda unaweza tueleza kuhusiana na mbona gavana unapoangalia mbona hali hii yake naibu wa gavana, mbona hakuweza kuapishwa, na mtazamo wa wananchi ulikuwa upi kuhusiana na swala hili? Nikiangalia kwa nini huyu gavana hajaapishwa, ni kwamba jambo la kwanza, wale waliopanga kungatuliwa kwa Waititu wameogopa aibu, kwa sababu Waititu wakienda kotini na apate apewe nafuu na mahakama, itakuwa aibu kubwa sana kwamba mmempatia mtu mamlaka na koti imemnyang'anya. Kwa sababu, na la pili ni kwamba hata Waititu asipopewa nafuu na koti wakati huu, bado ana kesi kotini ambayo haitamruhusu kuingia kurudi afisini. Sasa haina haraka. Na ukumbuke kwamba pia wanasiasa ni watu wenye akili, kwamba hawajapata ile nafasi ya kujua kama watapata benefit kutoka kwa Kenyoro. Kumbuka Nyoro si msafi vile yajifanya. Utakumbuka kwamba ametoka Ford, ni ule jamaa wa Ford Foundation, na alitoka pale na makesi ambayo wali kwenye Twitter ulikuwa unaona wakilaumiana na ule jamaa wa yoitwa nini ule Mutai ama yoitwa nani, na walilaumiana sana kwa kesi nyingi na kina Githongo. Sasa kwamba wanaogopa aibu ya pili, na ukumbuke kwamba sasa mrengo ya kieleweke ndio iko na nguvu sasa, ambaye Nyoro ni mmoja wao, iko na nguvu kwenye serikali, lakini wamekosana na kotini mara nyingi. Wakati nyingi unaona wanavutana na kotini, wanaogopa aibu sana wale. Labda twende mwisho kwako Kimore. Kuapishwa kwa Nyoro ama kutoapishwa kwake kwa sasa, hakuna tofauti kubwa sana, kwa sababu yeye ni acting governor. Yeah. Ni yeye ako pale. Yeah. Kwa hivyo anatekeleza majukumu. Leo asubuhi nimekuwa eneo la Kikuyu, na ukisikiza vijana pale wanasema kutoka ile wakati Nyoro aliambiwa aweze kuendelea na ile kazi ya kuwa governor, watu wamefeel change kidogo. Na kuapishwa kwake leo, kuapishwa kwake kesho ama kesho kutwa, haina tofauti kubwa. So ile ilikuwa rush kidogo ambayo haifai. Ilifaa kwanza wajue apili itaendaje, kutakuwaje. Koti ikisema basi, seneti ilisema, na hii pia sisi tunasema hivyo. Pia kuna sheria fai kwake wakati wa kuchukua kiti cha gavana. Pia sheria ijaweza kusema kuwa iwapo kutakuwa na mtu ameng'atuliwa, ijaweza kusema kuwa ataapishwa baada ya siku ngapi? Kuna sheria kwa kimombo inaitwa Assumption to Office Act. Kuna sheria ile ambayo inafanya kuapishwa kwa rais, kuapishwa kwa magavana na hawa watu wote. Kwa vile nasema siku kumi. Yafaa notisi yake katika gazeti la kitaifa, waseme ni wapi, waseme itakuwa kati ya saa 4 asubuhi na saa 8 mchana. Jambo ambalo seneti iko imefanya kwa leo. Alafu pia hata si seneti yafaa kufanya, ni kaunti, serikali ya kaunti ya Kiambu ndio itachapisha katika gazeti la kitaifa, iseme siku fulani Nyoro ataipishwa. Tunawaalika wananchi mje muone. Lakini utakumbuka kwamba pia unakumbuka wakati Kibaki aliapishwa usiku,
wakumbuka ile ya Kibaki ilifanywa kama saa 10 ilianza saa 12 ama hayo ndio mambo yalifanya kupata sheria kama sheria kama hiyo kwa sababu pia inaleta ule kwa Kiingereza watu wanapoteza confidence kwa nini wewe ukafanywa hii kitu kwa haraka. Sawa, bila shaka. Asante sana kwa kufika hapa katika Baraza la Siasa. Asante sana kwa kutazama. Endelea kutazama TV47 pale ambapo utakuwa na Terrell ambaye atakuwa na upeo wa TV47.